Yes, kwa mara nyingine tena, na siku nyingine tena. Ni yule yule dalali mtakatifu Mwambungu Bloka, na leo nawaletea kazi mpya kabisa. Nyumba iko jirani, jirani, jirani kabisa na uwanja wa Azam, kama unavyoona mda wangu. Pale ni Azam. Yaani hapo natembea dakika 3 unafika hapo. Hapo ni lami. Hiyo ni lami na uwanja wa Azam hapo mbele. Waitwa mda wangu, nyumba inauzwa milioni 57, milioni 57 tu za Kitanzania. Iko Mbagala, Chamazi, Azam complex. Ina vyumba vinne vya kulala, ikiwemo master bedroom, sitting room, dining room, jiko, public toilet. Ni nyumba ya kisasa kabisa mda wangu. Iko sehemu tulivu, sehemu safi kabisa mda wangu. Kwa thamani ya shilingi milioni 57, kama unavyoona mda wangu. Milioni 57 tu za Kitanzania. Unamiliki mjengo, upo sehemu ya kishua kabisa. Mbagala, Chamazi, Azam complex. Dakika 3 upo uwanja wa Azam. Dakika 3 upo kwenye lami, yani ipo jirani kabisa na